Leo tupo na Army of the Dead. Filamu hii imeongozwa na Zack Snyder. Na starring wa filamu hii ni Dave Bautista. Bana, mimi naitwa Joshua Faber. Sasa, story kiufupi, filamu hii inaanzia nje kidogo ya jiji la Las Vegas, ambapo kuna msafara wa magari ya kijeshi yaliokuwa yakisafirisha mizigo nyeti. Kwa bahati mbaya, ajali inatokea mara baada ya msafara huo kugongana na gari dogo na kusababisha mzigo uliokuwa unasafirishwa kufunguka. Mzigo haukuwa wa kawaida bwana we, bali ni mazombi na yanaanza kutoroka na kuwashambulia wanajeshi na baadaye yanasambaa jiji zima la Las Vegas na kuambukiza karibia asilimia nzima ya jiji la Las Vegas inageuka kuwa mazombi. Well, serikali baada ya kuona jitihada za kuokoa wananchi kutoka Las Vegas zinafeli, inaamua kulifunga jiji la Las Vegas na hakuna mtu anayeruhusiwa kutoka wala kuingia isipokuwa kwa ruhusa maalum, yani total lockdown ndani ya Las Vegas. Wakati huo huo kuna tajiri anaitwa Blight Tanaka ambaye alikuwa na kasino lake jijini Las Vegas, anamtafuta mwanajeshi wa kujitegemea au mercenary bwana Scott Ward na kumwambia kuwa kwenye kasino lake kuna dola milioni 200 ambapo zipo kwenye safe. Anamwambia aende na team ili waende kuzichukua pesa hizo, lakini mtihani ni kuwa serikali imefikia maamuzi ya kulipua mji wa Las Vegas kwa nuclear kwa kuogopa kusambaa kwa mazombi. Well, guess what? Scott na timu yake wana masaa 32 tu ya kuhakikisha kuwa wanafungua safe, wanapaki kwenye mabegi dola milioni 200 ambayo you know bana kwa pesa za madafu ni kama bilioni 400 hivi na ushare. Sasa pia wahakikishe kuwa hawang'atwi na mazombi, lakini yote 9-10 inabidi wafanye yote hayo kabla serikali haijalipua jiji la Las Vegas kwa kutuma bomu la nuclear. Sasa kwenye filamu hii wametisha kwenye vipengele hivi pa uigizaji. Bwana Dave Bautista ametisha sana. Amekuwa akitumiwa na madirectors wengi sana kama mtu wa kuleta vichekesho katika filamu, hasa baada ya uhusika wake wa Dax katika filamu ya Guardians of the Galaxy kupokelewa vyema kweli. Lakini katika filamu hii Dave Bautista ameigiza kama mtu serious sana. Na mara nyingi kipaji cha uigizaji cha mtu kinapimwa hasa akipewa uhusika wa kuwa serious. Dave Bautista kupitia uhusika wake wa Scott kaucheza vyema kweli, yani akiwa kama mwanajeshi na baba ambaye hana mahusiano mazuri sana na mwanae, hasa baada ya kulazimika kumuua mke wake kwa sababu alibadilika na kuwa zombie. We, I say, maamuzi magumu hayo. Sasa katika mission ya Las Vegas, Scott pia anajaribu kuweka uhusiano sawa na mwanae ingawapo katika mazingira hatarishi, yani maana mazombi yanawatafuta kila kona. Vile vile kwenye filamu hii wametisha sana kwenye scenes za mapigano. Bwana wametisha kinyama. Well, kwenye Army of the Dead imekuwa filamu bora sana ya mazombi katika miaka karibuni. Kwani ukitoa filamu kama Train to Busan, hakuna filamu nyingine nzuri za mazombi hapa karibuni. Katika Army of the Dead ukiangalia scenes za mapigano utaona kabisa Zack Snyder anajaribu kuazima azima elements ndogo ndogo kutoka filamu mbalimbali za mapigano na kuzijumlisha kwa pamoja ili kupata kitu kimoja na akafaulu sana katika hilo. Kwa mfano, kuna sinema mdada anaua mazombi kwa style ya gun fu, ambayo hii ni style maarufu ya kutumia bunduki, visu na kung fu kwa wakati mmoja, style ambayo imetumiwa sana katika filamu za John Wick. Sasa bwana, ngoja ni wasanue walipozingua kwenye filamu. Sasa ngoja niambie walipozingua kwenye filamu hii ya Army of the Dead. Army of the Dead ni filamu nzuri, lakini bwana faza wetu director huyu Zack Snyder huwa zote zinaumwa ugonjwa mmoja mmoja, zote ni ndefu sana. Filamu hii ina masaa 2.5, sio lazima ingekuwa ndefu hivyo. Kuna muda ilikuwa inaisha vizuri kabisa, sema tu Zack Snyder akatuongezea scenes zisizo na maana mbele, na hii ni yake ni kutengeneza msingi wa kuendeleza filamu hii katika siku za usoni. Kwa kumalizia, filamu ya Army of the Dead ni filamu kama filamu nyingi za mazombi tulizozoea, lakini uongozaji wa Zack Snyder na uigizaji makini wa Dave Bautista umefanya tule chakula kile cha siku zote, lakini kikiwa na ladha mpya na tofauti. Well, Army of the Dead tunaipa nyota ngapi? Guess what, tunaipa nyota 4/5. My name is Joshua Faber. Makala hii imeandaliwa na Betwell Edson. We out. See you next week. Bye-bye.